Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Baada ya matokeo ya leo kati ya Azam FC vs Malindi, basi matokeo haya yanaifanya Azam FC iweze kufuzu hatua ya nusu finali ya michuano ya Mapinduzi Cup. Matokeo ya goli moja kwa sifuri dhidi ya Malindi basi yanaifanya Azam FC ipate nafasi ya kukutana na Yanga Sport Club kwenye hatua ya nusu finali ya Kombe la Mapinduzi. Kwa maana hiyo, tegemee mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC kwenye mchezo wa nusu finali ndani ya michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibari. Mchezo huu utakuwa ni moja ya michezo ambayo itavuta hisia za watu wengi, sababu vigongo wawili kutoka pale VPL wanakutana tena kwenye uwanja wa Amani kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya finali. Kwa maana hiyo ni kwamba atakayeshinda hapo basi atapata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya finali. Sasa finali itafahamika atacheza na timu gani kutokana na matokeo ya kesho. Kwa maana hiyo, tegemee mchezo wa nusu finali kuwakuta Yanga Sport Club kutoka hapa Tanzania na Azam FC wote wakiwa ni wenyeji wa Tanzania. Kwa maana hiyo ni kwamba tutegemee mchezo ambao utakuwa na upinzani mkubwa. Achia maoni yako hapa kuhusiana na mchezo huo kati ya Yanga Sport Club vs Azam FC kwenye hatua ya nusu finali, ambapo mshindi basi atapata nafasi ya kusonga mbele kukutana finali. Lakini kwa upande nusu finali ya upande mwingine ni kwamba Simba basi ana uwezo mkubwa sana wa kupenya. Kwa maana hiyo, mshindi wa mchezo kati ya Azam vs Yanga Sport Club basi atakuwa na kibarua kigumu kabisa cha kukutana na Simba Sport Club, na hii ni kutokana na matokeo mazuri ambayo Simba Sport Club imekuwa kiipata kwenye michuano hii. Hii inaonyesha zaidi kwamba basi klabu ya Simba Sport Club ina uwezekano mkubwa kabisa wa kuvuka hatua ya nusu finali na kwenda moja kwa moja kwenye hatua finali. Na kwenye finali basi, mshindi ambaye atashinda kwenye mchezo kati ya Azam FC vs Yanga basi ndiye atapata nafasi ya kucheza na Simba Sport Club, na hii itategemeana na matokeo ya Simba Sport Club kwenye michuano hii. Achia maoni yako hapa kuhusiana na hatua hii ya nusu finali ambapo Azam FC anaenda kukutana na Yanga Sport Club. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa, Mr. Sport. Asante, naenda kufuatia vipindi vingine vya Chat TV.